And leo nimekuja tu tufanye TBT. Sijui kaa kwenu ulikuwa na watu tu vijana na tu mtoto tu, because they were their parent walikuwa wameajiriwa, wengine ni walimu, wengine ni nurses. Alafu ukienda kana kupiga, ukienda kukapiga unasikia woi usiguse huyo, anakuwa anaishiwa. Kundravi. So, sisi tunakaa tukikuogopa, bandada tukutandike, ukatritiwa na hiyo insurance. Kumbe ilikuwa medical. Kama unajua ulitesa mtoto wa mtu, ukimwambia uko na ati usiguse huyo, wanakuanga na insurance familia yote. Hakuna uongo hiyo. Uongo. So, by the way, saa hii mimi naweza kukutandika kwa sababu siyafaa ni kupiga ni kuumize alafu uende utiritiwa na hii insurance. So, mlikuwa mnatutisha, why? Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Why were you? Mbona mlikuwa mnatufanya sisi tukae wajinga hivyo? Enyewe tulikuwa fara. Hii insurance nimeijua the other day. Lakini kaa kuna mtu ametezwa ni mimi. Unapigwa tu na katoto kadogo hivi. Kana kupiga tu, lakini uwezi kupiga juu kwa kona hiyo. Ya ujinga naye hapana. No way. Yaani mara zingine tunadanganywa. Ukiona nyoka, shikilia hapa. Ati nyoka atembei. Kwani hii yako ni uchawi ama nini? Unashika hivi nyoka anashinda kutembea. Naona tunaenda kukua watu bila lifaki. Aki mtatufanyesha mambo. Sasa hii nikaambia mtoto wangu ati baba ukiona nyoka shikilia hapa. Akiona si atakimbia ama aende kuichokoza ama you know, I don't understand things that we used to do. Yani you made us tukakaa fara. Unaona? Mulitufanya tukae tu watu hatujielewi. Ati ukipanda kwa hii mti inaitwa mwaleki. Sijui hiyo ndio nini, hiyo mwaleki ni nini? Okay, that's how you call it. Ili upone, lazima ndogi ipigwe risasi ama itolewe damu ukunywe. But mulitusaidia, lakini hawa watoto insurance hamukutusaidia. Enyewe mulitubeba ufala. Wee kwenda! Mimi saa hii juu nakukumbuka, Jose bado sijawahi kukusamea. Ulinipiga juu mulikuwa na insurance. Mimi nilikuwa naweza piga kila mtu mwenye tulikuwa tunafight. But wewe ukanipiga juu ulikuwa na insurance. Saa hii nishaelewa hiyo nini. Saa lazima nikuje tulipishane. Si uko na insurance? Hata saa hii ama iliisha. Are you still under insured? All common sense. Sasa nataka nikuje. Sasa nikupige vile ulinipiga. Na hii mkono yangu hii. Ndio. Tuone hii insurance itakusaidia aje. Ai. Anyway, sini life. Basi tuli survive by the way. Tuli survive. Ni mambo mingi. TBT ni mingi. I think every week we'll be remembering. One by one. Kuna ingine nitakuambia next week. But for today, kama uliteswa na watoto insurance, simple juu kwenu mulikuwa mna mtu ameajiriwa. Can I know? In comment section. Kama uliteseka kama mimi. Juu maybe your mom, your dad wako kwa in a formal organization yenye ilikuwa na wakati hiyo medical insurance. So kaka ukifikiri hiyo insurance, ukigusa huyo mtoto wako na insurance, ni kama polisi watakuja wakufunge, ama ni kama moja atakuja kupeleke whatever, ama yani, may I know in comment section. And if you're new here, kindly consider subscribing to my channel. Salamu baita is my name.